Waislamu ni kama tunachukuliwa like a third party which is not available to the government about to the vote. See you in hata sio hiyo ndio ngere mna gani? Tumeweka kama spare wheel. Sababu spare wheel iko pale kwa gari, kama spare wheel kwa gari pale haina kazi saa hiyo. Mpaka huku imeharibika hii ndio spare wheel nakumbukwa. Sasa sisi tutaka kama spare wheel. So mimi kama imam wa Kiambu County ninaongea kama Kiambu County. Misikiti yetu yote tulionayo sisi na sisi Waislamu shauri letu huwa ni moja, na hatutaki kupeleka mtu hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo wale ambao watapeleka hivi na hivi sisi hatuna haja na wao, kwa sababu sisi ni Waislamu, tuna misimamo yetu na tukichukua ahadi au tumechukua ahadi kama Waislamu. Kwa hivyo na sisi pia tuangaliwe, sababu na sisi pia ni serikali, watu pia tuko ndani ya serikali. Na Waislamu kawaida yetu sisi wahatui against na serikali siku zote. Katika tarehe ya Waislamu ni kwamba sisi hatumi against na serikali. Watu kwa pamoja na serikali, hapa kwa hapa, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono. Kwa hivyo pia sisi tufikiriwe, sio kwamba sisi tunapiga kura, baada ya kupiga kura jamaa anaenda, mambo imekwisha. Bora tuletea unga, tuletea mchele, tuletea mafuta, mambo yamekwisha. Hizi zingine kwa sisi tuna haki. Tuko na haki ya kufanya, na tuko na haki ya kusikizwa, na tuko na haki ya kuongea kama wa Kenya. Sisi nchi yetu ni hii na mahali petu ni huku, hatuna mahali pengine pa kuenda. Kiambu mzima, watoto wetu wafiki watano wala wanaandikwa Kiambu County. Tunaandika siongei ya bali ya Rondo na Katondo na Tumbia huko siongei. Thika, wafiki watano. Kweli kuota yetu ni ngapi ya kutafuta kupatiwa kazi? Ya Bishop aende azungumze na wale wengine. Hata Bishop tukae chini na yeye ndio kuna tukakupatia, kuna tupatia nini? Kuna watoto kupewa CEC, kuna watu kupewa nomination. Hata nomination yetu ya minority inapeanagwa tukiwa hapa tu. Hatukubali kudanganywa tena, hatukupiga kura na tukatuma hiyo ujumbe mpaka kwa national government. Tumedhulumiwa na sasa enough. Tuna machungu sana, mnakuja tunawapea kura. Tunakumbuka vile tuliwawekea siku ile nyingine kila wakati, lakini wasichana wetu, vijana wetu wanakaa nyumbani. Wakienda kuapply kazi hata IBC watoto wetu wanatengwa. Hiyo bwana governor, nataka tafadhali sana uchukulie hatua hiyo wakati. Mimi nasema tu kitu moja. Sisi Waislamu tunachukuliwa kama second citizens. Nimesema hivyo, siogopi kusema. Mimi hii mambo ya ID
Mimi mwenyewe ni victim, nimenisumbua sana. Mimi ni Kenya citizens, nimezaliwa Kenya. Na msichana yangu amezaliwa hapa Thika. Niko na msichana. Wakati alifika form 4 aka wakatuitisha document ID ya mama yake na mimi. Tukaona atapata huko, lakini aliambiwa lazima apitie vetting. Vetting, imagine wale wenzake amepata na yeye bado anangojea vetting. Na sisi ni watu wako na ID wazazi, yeye yako na birth certificate, document yote tuko naye. Na siku hizi wanasemanga technology yako juu. Kwani hizi vetting inachukua muda gani? Eh? Imekaa sana bwana gavana. Wewe uko hapa, imekaa sana. So tunafaa hii kitu ya ID iangaliwe sana. Ambao uliwaajiri kule na walichukuliwa kama cashews. Na hawa vijana tuko na wao hapa ni si wengi sana vile. Juzi bwana gavana uliwapatia wale watu wengine, wafanyikazi wengine wa county nafasi ya kuwa permanent and pensionable. Hawa vijana wetu ambao nadhani ni watano ama ni wasita, angalia maneno yao hii vijana, kwa sababu pia na wao wakipata ile permanent and pension wapatiwe na barua ya kuwa huru kufanya kazi katika county, tutaweza kuwa watu wenye furaha sana kama jamii ya Kiislamu. Ya pili bwana gavana ni kuwa kama jamii ya Kiislamu, kutoka mahali kunaitwa Matu mpaka ufike Githurai, makaburi ya Waislamu ni moja peke yake yako hapa hapa ziwani. Haya makaburi tulipatiwa na serikali mwaka wa 1920 mpaka wa leo, it has been 102 years ambapo tumekuwa tukiwazika ndugu zetu, mama zetu na watu wetu katika makaburi yale. Yale makaburi yamejaa, na yale makaburi mpaka wa leo hatujapata stakabadhi ambazo tunafaa kuwa tukimiliki ya kuambiwa kwamba haya makaburi yetu. Tunajua ya kwamba yalipatianwa kwa serikali. Tuangalilie huko hata kama ni eka 30 ama 50. Hii jamii ya Kiislamu wengi hapa ni maskwota, na wengi hapa hawana mahali ambapo wanaweza wakapaita nyumbani. Tumezaliwa hapa majengo, sisi ni watu wa mitaa, na hatuwezi tukasikia vibaya sana tukiwa tuko na mahali petu. Ama namna gani jamani? Jambo lingine bwana gavana, naenda nikielezewa na wazee wangu, wajua mimi nasikiza sana wazee. Jambo lingine gavana ni nahusiana na nafasi za kazi. Hawa vijana wa Kiislamu wengi tuko pale mitaani, wengi wetu tuko tumemaliza shule, tumesoma, tuko na makaratasi, tumehifadhi mambo mengi sana, lakini ikifikia ni wakati wa kugawa nafasi, ziwe ni za county ama ziwe ni za serikali kuu. Juzi kulikuwa commissioner, huyu kijana wetu tungependa apatiwe kazi ya chief na aweze kuwa ni mmoja miongoni mwa wale watakao kuwa kisaidia serikali yako kuangalia uhalifu na kuangalia mambo yale mengine ambayo vijana wamekuwa kijihusisha nayo. Na mwisho ni nafasi za kazi ambazo ziko katika county na ziko katika na serikali kuu. Hizi nafasi bwana gavana, ukiangalia katika orodha yako ya all your staff in the county, hatujafika zaidi ya watatu ama watano katika county nzima. Hao Waislamu ambao wameswali leo hapa ni zaidi ya 5000. Na hatuwezi kuwa tuko zaidi ya 5000 county nzima ya Kiambu na population ya 1.something million, na tunakosa nafasi angalau hata kama ni 20 ama ni 30 ambazo tutakuwa tukiweza kujivunia, na sisi tunasema ya kwamba tumehusishwa na tumekumbukwa na serikali ambayo tuko nao siku ya leo. Bwana gavana, nimemalizia hapo, lakini mkubwa wangu Bishop Gakuyo ananiambia kuna jambo pia watu walikuwa wamemuelezea, nataka kumpa nafasi ya tangaza jambo moja, alafu nimpe ndugu yangu hapa Abdulrahman, alafu tutaweza kukupatia nafasi ili uweze kutupatia risala yako. Asante sana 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 bwana Juma Ahmed. Gavana wetu, nimesikia malilio mengi wakati nimetangamana na Waislamu. Jamii ya Waborana, jamii ya Wasomalia, wanapofika wakati wa kuchukua kipande ama kitambulisho, wanataabishwa sana. Hawapati hizo vitambulisho. Inambidi mtu kuenda mpaka Wajia, na amezaliwa hapa, aende akatafute kitambulisho Wajia. Hiyo jambo naona kwetu sisi kama watu serikali hatuwafanyii haki. Tukependa uingilie kati, jamii ya Wasomalia ambao wamezaliwa hapa na Waborana wapate vitambulisho. Ni hayo tu mheshimiwa gavana, nilikuwa naona
nimesikia marilio mengi sana kutoka kwa Israeli. Asante sana. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Eid Mubarak. Faizi. Asante sana. Nataka kuwashukuru Imam rafiki yangu Juma hapa, Mheshimiwa Gakuyo na nyinyi nyote. Tunafurahia sana tumefika kufungua, na Mungu amekuwa na sisi wakati huo wote. Tunashukuru Mungu, na mimi ningetaka muwe na Eid Mubarak. Asante sana. Najua tumeongea mambo mingi sana Imam. Ndio. Na niseme nimekuwa na mikutano kadhaa, kama vile rafiki yetu hapa amesema, tumekuwa na mkutano huko Karai, nitaenda huko kesho. Tumekuwa na mkutano Kiambu. Tumekuwa na mkutano hapa Thika na Juja. Lakini vile ningetaka kusema, jambo la kwanza ni kuwa tusigojee siku kama hii ndio tulete mambo yetu. Imam, ningetaka utengeneze kamati. Kamati ya wale ambao wametoka misikiti yote, mnajua vile nyinyi mnakuwa organized sub county. Tutengeneze kamati ambayo itakuwa ikiangalia hii maneno. Tusiwe ati tukipata nafasi kama hii ndio tunaleta shida zote. Leo ingekuwa ni siku ya kusherekea. Kwa hivyo mimi ningetaka na nini nitafuata na hiyo na hayo, tuwe na kamati. Na tusione kama ati uchaguzi unakaribia, sijui ofisi zinafungwa. Hapana, mimi najua kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na nyinyi hata tarehe 10 mwezi wa 8, si ndio? Kwa hivyo tukitengeneza hiyo kamati, ile mambo ambayo tutapanga wakati huu ndio tutafuatilia wakati tutamaliza uchaguzi. Na kama vile tumeongea hapa Imam, wewe najua mimi wakati nilikuja kwa kaunti kuna mambo nimebadilisha. Kama hapa Thika nililete Saidi hapa. Ndio. Na Saidi amekuwa representative wenu kabisa. Ndio. Halafu nikachukua Abdi kama vile alisema. Abdi kwanza nikampeleka huko Rimuru na akafanya kazi mzuri. Kuna wengi ambao kutoka kwa Muslim community tumefanya kazi nao. Na mimi ningetaka kuambia, na mimi nimesema hii mara mingi, Kiambu County si kama county zile zingine. Kiambu County ni county ya watu wote. Karibu 30% ya watu ambao wanaishi Kiambu County si wa Kikuyu. Ni kabila zote. Na kwa hivyo lazima na sisi tubadilishe ile mwendo ambao tumekuwa nao wa kufikiria ati Kiambu ni ya Wakikuyu peke yao. Ukienda kama Ruiru unakuta kuko na kabila zote. Inakuwa Kenya yenyewe. Kwa hivyo lazima tubadilishe, na hiyo maneno ambayo mumeleta, na mimi nataka kuhakikishia serikali ambayo tutafanya tutaunga tukiingia tarehe 10, kwa sababu mtapiga kura tarehe 9. Sasa mimi naona serikali tarehe 10, kwa sababu Mungu ananionyesha huko, lazima tuweke Muislamu katika kabineti yetu. Ili siku moja tukiomba kwa Christian, siku hii ingine tunaomba na Kiislamu. Kutoka hapo ni lazima tuangalie hii maneno mmesema ya kazi na maneno ya biashara, ili kila mtu ambaye anaishi Kiambu anajisikia hako nyumbani. Nimesema mara mingi, ile wakati ambao ulikuwa ati uchaguzi ukifika ati kila mtu anarudi kwao, kama vile Biblia inasema ati Yesu akizaliwa ali Augustine Caesar alisema warudi kwao, hakuna mtu kwao, kwenu ni hapa. Kwa hivyo lazima uongozi wa Kiambu kama vile tumeianza uwe ukionyesha kuwa mtu yoyote, Muislamu, Mkristo, Muhindu, wote hapa ni nyumbani. Na itakuwa ikionekana vile tutapanga kazi yetu, na vile nyinyi hiyo kamati nimewaambia tutengeneze. Najua hata Waislamu wa upande wa huko Karai wanataka mahali ya kujenga msikiti huko Nashu. Na tumeongea nao. Na tumesema tutatafuta mahali ambao tutaweka kuwe na msikiti huko upande wa Nashu. Wale wa Kikuyu, unajua mimi nimelewa huko.
wale wa Karai Muslim. Tulikuwa tunaenda huko, tulikuwa vijana wadogo siku kama hii kukula mchele. Kwa hivyo sisi, si mimi si mgeni kwa Uislamu. Kwa hivyo ningetaka kuahidia hiyo maneno, tutaangalia maneno mmeongea mambo ya kaburi. Hiyo yote ningetaka ile kamati, wewe imam utengeneze hiyo kamati. Hemedi anajua vile tumefanya kazi pamoja, mkuje ili tuwe na mpango. Mambo ya serikali kuu lazima naye iangalie, kuwa Kiambu si kaunti yoyote. Hiyo mambo ya ID tutaifuatilia ili tuwe tunajua. Ukienda kwa hospitali unajua, ukisema ugonjwa wako ni huu, daktari anakupea hii dawa. Tuwe tunajua wewe unatakiwa kufanya kitu gani na serikali inatakiwa kufanya kitu gani. Tusiwe na any discrimination kama vile sisi tunaona. Lakini tukikaa pamoja, nyinyi wazee wa Kiislamu, sheikh, imam, tukikaa pamoja, hii maneno yote tutatatua. Shida ambayo tumekuwa nayo Kiambu ni kuwa watu wengine wale wamekuwa viongozi, walikuwa wakijisikia hawakukuwa wanachanganyika na watu. Na nyinyi mnajua mimi nimebadilika. Mimi nataka kuwa governor wa kila mtu na nifungue milango yangu ili tuendelee mbele. Kwa hivyo ningetaka kuahidia kuwa ile serikali ambayo tutatengeneza na nyinyi, ile maendeleo ambayo tutafanya, shida ambazo mko nazo za mkisikiti kama hiyo ya Kiandutu, tutashikana pamoja. Lakini tuwe na kamati ambao itaangalia hizi shida na mkimaliza kusherekea wiki ijayo, si hii imeanza leo. Wiki ijayo tufanye mkutano. Kwa sababu hata mimi niko na mambo mingi ningetaka kuambia. Si mimi umeniambia? Ndio. Mambo ya kaburi. Ndio. Mambo ya ID. Hiyo mambo yote. Mambo na mpaka mambo ya casuals. Lazima. Hiyo yote umeniambia. Na mimi nataka kupata nafasi niwaambie. Kwa sababu hata mimi nataka msikiti, nataka kaburi, nataka mambo ya kazi hiyo tarehe 9. Kwa hivyo ni unifanyie hii na wewe ni kufanyie hii. Msiwe hata ni mimi peke yangu kukua hapa ile mnatuona, si ndio? Kwa hivyo mimi nafurahi sana. Tungetaka watu sasa waende washerekee. Imam, kama vile unajua tulikuwa tukiongea na nyinyi, tumenunua mbuzi ziko hapa ambazo tutawapea, muende mkasherekee. Tuko na mchele uko pale. Tungetaka hata wale walienda wanafaidika. Wajue sisi tumeshikana pamoja, na hatujashikana kwa sababu ya uchaguzi. Tumeshikana kwa sababu kwa roho zetu tuko na hiyo upendo wa kufanya kazi tukiwa pamoja. Wassalamu alaikum. Alaikum salaam. Asanteni sana, Mungu awabariki.